tafiti ambazo zinaendelea kule, ambapo TAFIRI yaanza utafiti wa siku 22 katika ziwa Tanganyika. Taasisi ya utafiti wa uvuvi Tanzania TAFIRI imeanza utafiti wa siku 22 katika ziwa Tanganyika, ukiwashirikisha watafiti kutoka nchi zinazozunguka ziwa hilo ambazo ni Tanzania, Rwanda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC pamoja na Zambia. Akizungumza wakati wa zoezi hilo, mkurugenzi wa uendelezaji, tafiti na uratibu kutoka TAFIRI Dr. Mary Kishe amesema kuwa utafiti huo unaofanyika kwa mara ya pili nchini unalenga kuchunguza mtawanyiko wa samaki katika ziwa Tanganyika kwa kuangalia tofauti zinazojitokeza kati ya misimu mbalimbali ya mwaka. Na akaongeza kuwa utafiti huu pia unatarajiwa kuchangia utekelezaji wa dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2050 kwa kuimarisha matumizi endelevu ya rasilimali za maji, kuongeza tija katika sekta ya uvuvi na kuchochea ukuaji wa uchumi wa buluu ambao ni mhimili muhimu wa maendeleo ya muda mrefu ya nchi. Mwanahabari wetu Nelson Munema ndo yupo kule kwa ajili ya kutuletea habari kuhusiana na tafiti hizo zinazoendelea. Labda tumsikilize hapa kwa namna ambavyo ametuandalia taarifa hii, na kisha tutarejea tayari na mgeni wetu ambaye tayari amekwisha wasili. Asanteni sana Studio Channel 10, kilicho bora kabisa. Mimi naitwa Nelson Munema. Tupo hapa ziwa Tanganyika mkoani Kigoma. Tuko na taasisi ya utafiti wa uvuvi hapa Tanzania TAFIRI, na tuko na maafisa wao na wataalam na watafiti madaktari. Watatueleza kwamba ni mradi gani wanafanya hapa ziwa Tanganyika wa kuweza kubaini wingi wa samaki, lakini hali ikoje uvuvi Tanzania. Karibu sana. Mimi naitwa Nelson Munema. Daktari Mary niko naye hapa. Dr. hongera kwa majukumu. Asante sana ndugu mtangazaji. Sawa sawa. Asante. Mimi kwa majina naitwa Mary Alphonse Kishe, ni mkurugenzi wa uendelezaji, tafiti na uratibu katika taasisi ya utafiti wa uvuvi Tanzania TAFIRI, ambayo ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Leo tuko hapa katika ziwa Tanganyika, tunaenda kuanza utafiti muhimu sana katika kuangalia au kuainisha wingi na mtawanyiko wa samaki katika ziwa letu Tanganyika. Kama unavyofahamu, ziwa Tanganyika ni ziwa kati ya maziwa makuu matatu katika nchi yetu ambao tumebarikiwa sana, na ziwa hili limezungukwa na nchi 4 ambayo ni Tanzania mojawapo, pamoja na Zambia, DRC Congo pamoja na Burundi. Kwa hiyo katika nchi zote tatu hizi, kama unavyofahamu, ni kwamba tunaitegemea sana ziwa hili, na ziwa hili limezungukwa takriban na watu zaidi ya milioni 20. Watu hawa wote wanategemea ziwa Tanganyika. Kwa hiyo ni muhimu tuweze kuangalia rasilimali za uvuvi ambazo zinapatikana katika ziwa letu, ili tuweze kufahamu hali ikoje na mtawanyiko wake, ili tuweze kuimarisha usimamizi wake. Kama unavyofahamu, huwezi kusimamia kitu ambacho ukifahamu kiko kiasi gani au ni kipi ambacho kipo, ili tuweze kuja na mapendekezo ya usimamizi. Kwa hiyo tunaenda kuangalia wingi, nikimaanisha kwamba tuna kiasi gani, lakini tuna aina gani za samaki na ule mtawanyiko wake, ili tuweze kuja na mapendekezo katika ushauri serikali na serikali zote za nchi zote 4 kama nilivyosema, ili tuweze kuja na mikakati ya pamoja katika kusimamia. Kwa hiyo utafiti huu ulifanyika pia mwaka jana, ambao ni wa kikanda. Nchi zote 4 tunashirikiana kufanya huu utafiti ili tuje na mikakati ya pamoja. Kwa hiyo mwaka jana tulifanya katika kipindi cha mwezi Agosti pamoja na Septemba, ambayo ilikuwa ni kipindi cha kiangazi, na safari hii tunakuja kufanya kipindi cha mvua ambayo ni mwezi huu wa Machi. Na katika vipindi vyote viwili tunaweza kuja sasa na hali halisi, kwa sababu upande wa rasilimali za uvuvi lazima uangalie katika misimu yote miwili ili uweze kufahamu hali halisi ya rasilimali ambazo ziko kwenye maji. Na utafiti huu umethaminiwa na shirika la chakula duniani FAO. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa mashirikiano yao, na hii ni dalili mojawapo ya kuonyesha kwamba nchi yetu ina mashirikiano mazuri na mahusiano mazuri na washirika wetu wa nje, na ndio maana wameweza kufadhili. Kwa hiyo wamefadhili utafiti huu kupitia Wizara yetu ya Mifugo na Uvuvi, ambayo ni serikali ya Tanzania inavyoshirikiana vizuri na mashirika ya nje. Sawa sawa. Mtazamaji, hapa ni ziwa Tanganyika, ziwa la pili kwa urefu kuliko yote duniani. Daktari, utanisahisha kama nimekosea, lakini niko sawa. Uko sawa. Sawa sawa. Na utueleze, tafiti zinapokuwa zinafanyika, kuna baadhi ya shughuli huwa mnasitisha
kama ikiwepo uvuvi kwamba ziwa lipumzishwe kwa muda alafu tafiti zifanyike, au ni moja ya matokeo kupumzisha ziwa, ama utaratibu unakuwaje? Kwa nini mnasema tufunge ziwa kwa muda fulani, baadaye tutafungua na taratibu za uvuvi ziendelee? Nashukuru ndugu mtangazaji. Kuendana na swali lako ni kwamba tunafanya tafiti kama nilivyosema, ili tuweze kushauri serikali, na pale ambapo tunaona kwamba ni vizuri tufanye mikakati 1, 2, 3 tunaishauri serikali tufanye hivyo. Kwa mfano katika ziwa letu Tanganyika tulifanya utafiti mwaka 2022 ambayo ilikuwa ni takribani miaka 30 ilipita bila kufanya utafiti. Serikali yetu ikasema hapana, lazima tufanye utafiti huu ambao ni muhimu. Kwa tunaishukuru serikali iliweza kuona umuhimu wa tafiti hizi. Kwa mwaka 2022 tulifanya utafiti ambayo ilikuwa ni mwezi ilikuwa Februari March 2022, na tuliweza kubaini kiasi cha samaki katika ziwa Tanganyika ilikuwa ni tani 145,000. Kwa hiyo tulirudia tena utafiti kama huo mwezi February March 2024, na tulikuja na matokeo ya tafiti ambayo ilituonyesha kwamba ziwa letu lina tani 84,000. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kulikuwa na upungufu kidogo wa rasilimali uvuvi. Kwa hiyo tulikuja na mapendekezo ya kuishauri serikali kwamba tufunge ziwa kwa muda ili tuweze kuhakikisha kwamba uzalishaji wa samaki unaongezeka. Kwa hiyo ilikuwa ni makubaliano ya nchi zote 4 ambazo zinazunguka ziwa Tanganyika chini ya usimamizi wa mamlaka ya usimamizi wa uvuvi katika ziwa Tanganyika, tunaita Lake Tanganyika Authority, ambao makao yake iko Burundi. Kwa hiyo walikaa chini nchi zote 4 ikaona kwamba ni vizuri tukaweza kusimamisha ziwa ili uzalishaji wa samaki uweze kuongezeka. Kwa hiyo tulisimamisha ziwa kwa makubaliano ya nchi zote 4, na ulisimamishwa kwa miezi 3, na baada ya miezi 3 uvuvi uliruhusiwa na wananchi walivua na wavuvi walivua, na wewe ni shahidi, uliweza kuona taarifa ambazo zilisambaa katika vyombo vyetu vya habari kwa namna gani samaki waliongezeka. Kwa samaki waliongezeka kwa ile namna ya mkakati ule wa kupunguza ule wa uvuvi au kupumzisha ziwa katika shughuli za uvuvi ili tuweze kuongeza ule uzalishaji wa samaki, na samaki ukweli kwamba waliongezeka, na wewe ni shahidi, uliweza kuona. Shukrani sana. Asante sana. Save kwanza tupige closing. Na mtazamaji, huyo ni Daktari Mary Kiishi ambaye ni mkurugenzi wa utafiti na uratibu kutoka taasisi ya utafiti wa uvuvi hapa Tanzania, wanaitwa TAFIR. Dar es Salaam pale wako Kunduchi, Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni. Hapa tuko ziwa Tanganyika, mkoa wa Kigoma. Mimi naitwa Nelson Munema. Endelea kutazama Channel 10, kilicho bora kabisa.